Inaonekana kuna mkanganyiko wa mambo upande wa pili wa studio. Hiyo ni taarifa ya ufunguzi wa jumba la Bunge Towers hapo awali. Kwingineko, wanahabari na watumizi wa mitandao katika kaunti ya Kwale wamepokea mafunzo yanayotoa mwongozo wa kuripoti mizozo na kuhimiza amani katika jamii. Mafunzo hayo ambayo yametolewa chini ya mradi wa kujenga amani unaofadhiliwa na Umoja wa Bara Ulaya yanalenga kuwezesha wanahabari kuangazia habari hizo bila kuwa na miegemeo ili kutatua uhasama. Akizungumza huko Diani ambako mafunzo hayo yalifanyika, mshirikishi wa mradi huo kaunti ya Kwale Livingstone Nyando amewataka watumizi wa mitandao kuzingatia mafunzo hayo. Mara nyingi ya watu wetu wanategemea kupata habari ama ujumbe kutoka kwa vyombo vya habari, hususan vyombo vya habari vile mainstream na ama social media, hizi vyombo vya habari vya social media sana sana ndio wanategemea kupata habari. Sasa kuna wakati mwingine kuna kuwa na ile habari ambazo zitoki vizuri, zinatoka kwa njia ya chochezi ambapo vile vinavyoelezea na watu huenda wakaleta shida kwa sababu ile habari ambayo inavyotoka. Sasa kuna umuhimu wa ile habari kuiweka kwa njia ambapo inakuwa haichangii ama ichochei kuleta mvurugano katika sehemu zetu za pwani na sehemu zote zile za nchi. Hii training natumai si mimi peke yangu bali wanahabari wenzangu pia imewapatia skills zaidi ambazo zitawasaidia na mbinu mbalimbali za kujua ni jinsi gani watapackage zile stories zao, ni jinsi gani, ni lugha gani ambazo watatumia wakati wanaandika zile scripts zao, na pia ni viongozi au viongozi pia kuna baadhi ya maswali ambayo mtu anafaa kuuliza, like wataya frame vipi ile maswali yao ndo wale wanahabari wanasiasa ama wataalamu wote wa maswala mbalimbali wasiwe na zile kauli ambazo zina maneno mazito ambayo yanaweza kuchochea vurugu katika jamii yetu. Reporting, sisi kama social media influencers na content creators tuna watu wengi nyuma yetu ambao wanatazama kupitia mitandao. Wanasema dunia imekuwa kijiji kupitia teknolojia, na sehemu kubwa ya teknolojia ni mitandao ya kijamii. Kwa hivyo tuhakikishe tu kwamba kupitia kazi zetu, kupitia yale ambayo tunayaweka katika mitandao ya kijamii, tusije tukaleta madhara kuliko kuleta faida. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa tumeletwa.